serikali. Wewe umechukua mwanamke, umeshindwa kumlipa vizuri, akupee mchele. Sasa hiyo tena mnawekea serikali eti ndiye amepea ule mtu mchele. Enyewe nyinyi opposition hamuna agenda. Eti Gachagua mtu mkubwa tu kama ule former deputy president anaenda kuangalia ule mtu amepewa mchele kwa club. Mimi nauliza, kabla mulie huu mzee huu jamali alipewa mchele, kwa nini musilie ule kijana aliuliwa hii club hapa inaitwa VIP? Ama ule jamaa wa mchele, huu jamaa ameenda tu kushughulikia njeri mwenzake amempea mchele, akalaliza yeye mahali, akaenda na simu. Hiyo mnataka sisi wa Kenya wote na government wakuje? Kwani government ya Ruto imekuwa na kali aje mpaka watu wakupea mchele hao ndio wameandika? Yawa simu kwa serious yawa. Simu tupea agenda ya kutoa Ruto juu kama hii ya kupeana mchele hii sioni kama hii itatoa Ruto. Hii ya pili, iko story Ruto Gachagua alisema juzi ya kwamba Ruto na timu yake na government walipanga kudunga yeye sindano. Ya kwamba walipanga yeye kudungwa sindano. Wewe Mkenya ambaye unatakia Gachagua mazuri, unaweza kataa government isidunge Gachagua sindano? Unaweza kataa? Kwa sababu ni deputy president, kesho akitembea hapa na gunia na adungwe sindano akuwe normal. Unataka gani? Unataka Gachagua endelee na hii nduru yake na kelele yake akose kudungwa sindano ya kumponesha? Mimi naomba William Ruto unafaa uchukue hiyo step haraka, kwa sababu huyu ni former deputy president, adungwe sindano mapema ili akuwe normal. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu hiyo ni serikali, hatuwezi kubali Gachagua ataweka record kwa deputy president ambaye alikuwa wazimu. Akianza zaidi. So mimi nasema adungwe sindano mapema ili akuwe normal. Mambo ingine, mimi nashindwa hao watu wote mnasindia tu one term president, Raila anakula damu ya watu. Sisi tukiandamana na gunia na sufuria, sisi tulikuwa tunatumia maji, damu imeanza juzi. Sisi nikishikwa nikikaa ndani, in fact hakuna mtu alishikwa kwa maandamano kuliko mimi, hata kwa hiyo group agency hakuna. Mimi nilipelekwa zaidi ya mara 9. Hakuna hata kesi zangu zimeisha juzi. Jensi walikuwa wanashikwa wanawachiliwa, wanashikwa wanaachiliwa. My friend, wacheni kuweka ya kwamba sisi ndio. Hata niliona kijana mwingine anaitwa Buka. Ule Buka anaitwa Buka nani? Huyo Buka Omule. Jana walikuwa na kijana mwingine akona nywele refu, alitusi Raila karibu 2 hours akitusi Raila. My friend, Raila kuna mali popote aliuzika na mambo ya jensi. Raila alinegotiatea sisi NADCO report ambayo ilikuwa ni mambo ya kurudisha sufuria kwa nyumba ili rudi kwa shamba. Sasa hivi tuko kwa shamba, mnataka turudi tena kwa town kuandamana. My friend, mimi naomba nyinyi mrudi, Gachagua anunue mbolea, muanze kulima, wachini kusumbua serikali. Nikimalizia, juzi tuliona wakina Boniface Mwangi wakienda watu wakitusi Mama Suluhu. Wakitusi Mama Suluhu, wakina Martha Karua ni watu wanapigania demokrasia ya nchi, wakina Martha Karua ni watu wanapenda kupigania haki. My friend, kwa nini watu wanajidanganya? Kwa nini watu wanajidanganya? Kama Martha Karua ni mtu wa kupigania haki, wale wameharibu haki ya nchi hii ni wa group ya kina Martha Karua. In 2007 mwanamke Martha Karua alikaa 1 week bila kuoga Raila Odinga sikuwe president 2007. Watu wanasahau hiyo. Watu wamesahau hiyo. Kwani hiyo kwa nini hakupigania haki? 2007 Martha Karua kuoga, mwanamke akose kuoga 1 week ili mwanaume asipate kiti. Unaona? Kwa nini hiyo wakati demokrasia kukua? Huyu Martha Karua anasema ya kwamba leo nani anafanya mbaya. Sisi tukishikwa, watu wengine wakishikwa na watu wao, wakina Baby Pendo wakiuliwa, kwa nini hakuenda kuvuruga Uhuru Muigai Kenyatta? My friend, wacheni kusumbua watu. Mimi nauliza, kwani mnafikiri Mama Suluhu hasa anajui Kenya? Na ajui watu? Kwa nini aliwacha Maraga akafika kuona Tunduliza na alifungia Boniface Mwangi na akafungia Martha Karua? Alijua watu wa Kenya wanafikiri sisi ni wajinga. Kwa nini aliwacha Maraga Mugisi aone ule na apige naye picha? Huyu Mwili Mutungi alitusomia nini ya Raila Odinga 6 minutes. Huyu Willy Mutunga wakati tulipeleka nini lori 3. Tulipeleka evidence lori 3. Alifika 3 minutes. Alikuwa samaliza evidence ya Raila. Na akasema ni na tukatoka hapo. Eti hiyo ni yote ya.
3 minutes. Leo Willy Mutunga na miaka 70 ndio anataka demokrasia ya kinatululiza ya Tanzania. My friend, nyinyi pia lazima mujiulize kwa nini alikubali alikubali Maraga na akazuia nani? Martha Karua na Boniface Mwangi. Mimi naambia Boniface Mwangi, umekonu wazungu sana. Na hii kukonu wazungu yako hii, konia tu hapa Kenya. Iko mali utaenda utarudi. Ama ni uongo? Iko mali utaenda utarudi. Na watu sisi wajui kitu kinafanyika. Hii Kenya na hii Kenya nyinyi ndio mmeharibu. Nyinyi ndio mmeharibu. Alafu mnagawanisha watu eti wale wanasupport Gachagua, hiyo ndio jenzi ya ukweli. Wale wanasupport Raila sio jenzi ya ukweli. Wale wanasupport Ruto wanakula damu ya watu. My friend, in 2027 nini nawaambia tu mapema. 2027 kwanza Kenya hatuna chama, kuna nyinyi mko hapa, visiwi ni wangapi? Hapa mali mmesimama hapa mnaangalia mimi. Visiwi ni wangapi? Halo, mnanisikia? Halo? Sasa nyinyi wewe na hii kusikia yako unaanziwa chama ya visiwi. Eti wewe John chama ya visiwi. Kwani nyinyi mko namna gani nyinyi kweli? Ya kusikiza. Last time watu wa Central walisema ya kwamba hao ni asla ni bottom nini? Kutolewa chini kupandishwa. Wakakimbia kwa wheelbarrow, wakisukumwa na wheelbarrow. Sasa hii wanalia hiyo wheelbarrow. Tena wakatolewa kwa hiyo wheelbarrow, wakazukishwa, wakazibwa. Sasa mwasikio wasiki. Sasa eti sikiza ground. Eti sikiza ground. Kwani nyinyi wa Kikuyu mtatumika mpaka lini? Wasikiza ground. Badala mkuje, isi chama yetu, chama ya ODM ni machungwa moja. Hata ukienda hospitali hakuna siku daktari anaweza kosa kukuandikia ndizi, lakini anakuambia ukisakula mchele na nyama jaribu kule machungwa hiyo ni hospitali. Unaona? Na si ukishamaliza kukula machungwa moja usukume polepole ukipelekwa kwako na wheelbarrow. Si daktari hawezi kuambia ya kwamba ukisha kula eti upigiwe nduru usikize ground. Hiyo ukiambiwa hiyo si ukiambiwa hiyo ni kukufa ndio kukufa. Hiyo afadhali hata mungetumia ile chama ya Kalonzo ile ya kukaa ndani ya umbrella, afadhali usipate na jua. Hii ya kusikiza ground wa Kikuyu. Hii chama yenu itakuwa tu hapa. Eti wewe unakuja na operate. Bubu eti sikiza ground. My friend, yani wa Kikuyu mtazunguzwa mpaka lini? Mtazunguzwa mpaka lini? Mlitolewa kwa Jubilee kama Gachagua alikuwa mtu genuine. Na anasema wamesikizana na Uhuru Muigai Kenyatta. Hawangeanzisha hiyo chama ya kupiga nduru ya visiwi. Angeleta chama ya visiwi. Juu mimi masimeji yangu mimi nimezaa na Mkikuyu. Mtoto Brown. Hapa mimi nilisinda bibi yangu nikapigia mama yake. Nikapigia mama ya bibi yangu, halo, akanisikiza. Nikamwambia ni mama, wewe si visiwi? Akaniambia kwa nini? Si nimeona chama yenu tena ni ya visiwi. Unaona? Gachagua awache hiyo puzi. Kama angekuwa genuine Uhuru Kenyatta, angeambia Uhuru Kenyatta ile Jubilee ndio wa rebrand hiyo Jubilee waende na. Lakini jua kuna uvinafsi. Basi wao amekuja na kitu ya kupigia masimeji yangu kelele. Eti sasa Mount Kenya watu ni visiwi. Kutoka kwa wheelbarrow wanasuka kwa wheelbarrow, tena wametoka kwa wheelbarrow kama wasikii maneno. Sasa ni visiwi hawasikii. My friend. So mimi nataka niwaambie sisi kama serikali tumejipanga. Na tukitoka kuambia tumejipanga, angalieni. Tulishika nani? Natembea. Si alishika akaletwa hapa. Sasa hii anazunguka Western, yeye ni tawe. Matiang'i aliona tu watu tu wanakimbia na plain clothes. Wamezunguka tu hivi runda kwake sio kare hivi mara mbili. Kesho yake ako US. Sasa nyinyi mnataka kushinda tu kuchukua president candidate. Juzi mmemchukua airport na kina Kioni asubuhi na makabuti. Tena amerudi kwamba bibi yake amewacha huko. Tena arudi tena wiki mbili, tena aseme iko pepa zingine haja sign. Sasa mtakuwa mnasaidia tu kila siku mko airport kuchukua president candidate. Sisi tunachukua Raila Odinga mara ngapi? Na akifika hivi pop ni vituko imeanza. Mimi nataka nikuambie William Ruto, juzi nyinyi saa zile mnasema Ruto must go. Sasa sisi watu wa Mkuru tuko na manyumba. Juzi mmeleta wakina Njeri eti waseme ya kwamba watu walitolewa. Gaucho tuko na manyumba huko, hata nyinyi watu wa bunge watu wengine wapate nyumba 2-3 huko. Yeah, wapate nini nyumba 2-3. Hii mambo ya Ruto must go nini? Wao wanasema Ruto must go. Sisi tuko kwa serikali na tunaenjoy serikali. Na in fact nataka niwaambie Ruto anahitaji tu kura ya Raila Odinga, ya Mama Ida, ya Recho na yangu na Faruk. Alafu hiyo story imeisha.
Hiyo story imeisha. Na mimi nataka niwaambie, nilisema kitu ilifanyika in 1992 ndienda kurudia leo. Kalonzo Musyoka mukikosa kumpea presidential candidate, ujue ataenda debe peke yake. Mukikosa tu kumpea, ataenda kwa debe, na sisi tutampea pesa. Tutampea chopa ine na pesa ya kuzunguka nayo. Tutampea pesa na ya kuzunguka nayo. Wakisi Musa mpea moral ya kukuwa president. Mukikosa kupea Wakisi pia, Matiang'i ataenda peke yake. Mimi mwenyewe ndampangia hapo State House, anaingia chukua chopa mbili na pesa ya kwenda kuzunguka. Unaona? Alafu zile nataka kutandazwa, mtapata tumeshinda mapema. Mapema tunataka ku make sure kwamba mimi naomba masimeji yangu wa Mount Kenya. Mimi sitaki munipigie juu sijaoa msichana wenyu, lakini napanga kupeleka mali. Je, mnapenda pesa mingi? Sitaki munipee budget kubwa kwa sababu utakuwa upinzani. Nataka mkuje tukue ndani ya serikali ili munipunguzie budget. Lakini vile naona mambo inaenda, naambia President William Ruto na broad-based government ya kwamba president usikuwe na wasiwasi, au hiyo position ni rudderless, planless, mpangoless, na hakuna mali popote wanaenda. Nikimalizia, naambia ndugu yangu Morara na hiyo timu yake ambao wanazunguka nayo, mara inject, mara sijui inject, nini, muamue mali muko. Leo ndugu yangu Kasmuel anahubiri ODM, kesho anapinga broad-based, kesho kutwa wako na wanadunga watu sindani ya inject. Na Wakenya sasa si wagonjwa, tangu Ruto aingie Wakenya si wagonjwa. Wakenya wamepona wote. Si hata nyinyi hapa iko mtu mgonjwa? Iko mtu mgonjwa? Ungekuwa mgonjwa ungekaa hapa bila jampa. Wewe ni mgonjwa, uko mgonjwa na hii baridi na uko hapa. Hiyo kwa sababu ya serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto ndio imefanya saa hii Wakenya wameungana. Ni watu tu wachache kutoka hapa kwa hii barabara ya Thika Road ambayo Odinga alijenga ndio wako na shida. Hao ndio wako na shida, Wakenya wengine wako safe. So mimi nasema ya kwamba ndugu yangu Kasmuel aamue kusupport broad-based ama uende upinzani. Unaona, kwa sababu huwezi kuwa usiku mchana uko pande hii unasupport Odinga kwa hii mkono unasema wewe uko na kina Morara eti mko nini. Morara ni wetu. Morara sasa hata tuna wasiwasi. Huyo ni mtu wetu. Yeye azunguke tu hivyo, yeye ni mtu wetu. Tunamwekea fuel, afurahishe watu. Alafu pia alifanya vizuri, wale zile mlikuwa na stress. Yeye ndio mkisi wa kwanza amedili na watu wa Central vizuri. Aliwekea Perbil, wakaweka shilingi 500 100 itatoa Ruto, akatengeneza mambo yake, na sasa hivi akopande yetu tunapanga So mimi nataka niambie Kasmuel, uachana na mambo ya kutendia na kuendorse mambo ya viongozi. Sasa hii ni mambo ya kutembea kuunganisha vijana, si kuenda kuendorse viongozi nani akuwa MP, na nafai kukuwa MCA, na nafai kukuwa governor. Sasa hivi vijana tunatafuta sisi pia tukue nini? Tukue na viti. Na mimi naambia vijana wa bunge, ndugu, kama unasimama kiti yako unavaa kidogo, unaivalia huko mali unatafuta kiti. Yao watu wajui, hao watu kivalia wajui, wamezoea mazuri, hata waodi sauti yako kama ni maana. So unaenda huko nyumbani mali unatafuta kiti, hapo unaweza kuja na jeans. Mimi ningependa ya kwamba 2027 tukikuja hapa, huyu kijana ni kijana smart sana. Huyu kijana wa Machakos. Ule alikuwa anasema niambie Ruto sijui nini ule. Hao ni watu wanafaa watafute viti. Unaona? Ule jamaa anaongea na simu pale. Bro, mtafute viti. Mimi nikianza sasa tulianza na Omondi. Ule Omondi tulisimama naye 2013. Yeye alisimama ngambo hii nyingine, mimi nilisimama Landimae, yeye alikuwa Nairobi South. Akakampeni kufika katikati, alijiteka yeye mwenyewe. Alikuja kama kura shapigwa. The next time nilimpata hapa kama anapanga bunge, amewacha ile salary. Nani? Mimi nimekuwa miaka yangu yote nimefika kwa debe. Mimi sijaiacha. Wale wanajua mimi 2013 nilikuwa namba 3 kwa 215 nomination ya ODM. 2017 watu walinikataa kwa sababu nilikuwa tu kama Maina. Nilikuwa na jeshi, nikifika mahali watu mnakimbia kabla niongee. Mama wakasema huyu kijana tuwezi mchagua. Unaona? Ikabaki niende Bible School Deguna Rongai, nikakaa Bible School 1 year waone kweli natembea na Biblia, mimi ni mtu nimeacha mambo mingi. 2017 nikakuwa namba 2. 2013 nilikuwa kwa real ballot box ambao nililose na kura 7. Sasa ningekuwa MCA. Unaona? In fact last time si mchezo, mimi nilifika kwa debe. Lakini sasa hii
Nimeangalia, nimepima, nimeona kama Salasian MP Gaucho mimi ni mkora sana. Mimi naenda MP ama senator. Lakini nilisema last time, jana usiku nimesumbuliwa na watu wa Kikuyuni hapa kwa Kimaini Chungwa. Watu wa Kiaru wanasumbua mimi, wako na shida ya uongozi na mali pengine. 2027 naenda MP ama senator. So mimi naomba wanabunge wale wako hapa, please mujipange. Na usiogope bro eti ya kwamba watu wanasema nini. Mimi nikisema walisema mimi siwezi, mimi si mzaliwa, nini, lakini walisema mimi si mzaliwa, na ukisoma Biblia Yesu si mzaliwa na ndiye anangoja mpaka leo na wamama wanazaa. Kwa nini anangoja mtu si mzaliwa? So mimi naambia hata Gai ndugu yangu, uko na dream ya kukuwa MP, wengine please tutafute hizi viti. Nikimalizia kwa election ya bunge lazima tupate new leadership ya hao vijana ambao wamekuja. Huyu ndugu yangu, ule kijana Mkamba ule alikuwa na ule jamaa Brown. Iko watu smart hapa ambayo wanaweza wakina Gai. Sisi tutakuwa tunagai tu, nyinyi mkitaka campaign mkianza tutakuwa na kuambia enda pale kama mtu wa serikali, enda pale wakutafutia 200, panga nayo kazi namna hii, enda pale chukua 50, enda upange nayo kazi. Si lazima Gaucho ndiye akuje aongoze. Hii bunge nimefanya nifike mali niko. That's why na wa respect. Hii bunge nimefanya nikakuwa sharp kwa mambo yangu ya siasa. That's why nikishika microphone naonanga wale hakuna kitu, kwa sababu kama naweza ongea hao wanisikize, na hao ni wakora, wameshinda watu mtaa, wamekuja hapa. Sasa wale wa pale watazinda mimi kama hao wakora ambao hawezi kama mtaa wamekuja wanasikiza mimi. Sasa wale wanakujaga tu wamesanywa, wengine wamesanywa na nini, watazinda mimi. So mimi nataka niwaambie nyinyi wanabunge ndio mmefanya najuanga kujua nini nasema kwa crowd. Hata ukiniamusha siku ukinipea tu microphone hivi najua tu nini nafaa niseme. So hii bunge ukikuja itakusaidia, itasharp kampeni yako na itasharp siasa zako. So mimi nasema wale vijana ambao wanakuja hapa, wale wazee wanakuja kusimama, wanataka kusimama, kujanga hapo kuwe keen, usikize kila mtu anasema nini. Usikuje ya kwamba ukishaongea unaenda ama unadharau watu wengine wanaonini. Unaona? Enzi za zamani tulikuwa nakuja hapa, ulikuwa unapata watu wa economy wako na kizungu deadly. Sasa hiyo sisi tuongee, sisi watu wa Kiswahili tuko nyuma. Unaona? Iko mtu anakuambia mali history ya Kenya ilitokea mpaka ikafika. So mimi hao wanabunge nyinyi ndio mmefanya ni kuwe sharp, na tusione ya kwamba sasa tukipiga tutakuwa wadui na mtu fulani. Hii ni kama game ya Arsenal na Manchester. Mimi niko sahi Barcelona. Unatarajia Barcelona nichezee wewe mtu wa Arsenal wa Gachagu wa safe? Unatarajia? So usikuwe na chuki ukuje hapo useme ya kwamba huyu mtu amechukia mtu wetu. Hapana. Hii ni siasa, ni politics na ni interest. Mimi leo niko hapa, wewe pia kesho utakuwa wapi? Utakuwa huko. Ni kujipanga. Si wote tumetoka ghetto. Unaona? Na vile tumetoka ghetto, majority ya hapa tumetoka ghetto. Hakuna mtu wa Muthaiga ama Karen. Ule mtu amekuja wa Karen Muthaiga, amekuja kuchukua research. Watu wanakulanga nini hapa? Wanakunywanga uji na ngumu ya pesa ngapi? Aenda atoke kwa maweke kwa magazine. Wengi hapa wanatoka Korokocho, Madaro, Roma, wapi, Dandora. Unaona? So ukiona Gaucho kwa government usinichukie. Mimi pia natafuta tu vile naweza toka niende kwa nyumba ya mawe. Ama namna gani? Mimi pia ni kuni ndani ya nyumba. Si namna hiyo. So ukinichukia ya nini? Tunapigana ya nini? Sina sifu mababa za watu wengine ambao wamesucceed, lakini tunataka kushika vote koti zao ili tusucceed. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.